Shughuli ya kuhesabu kura katika uchaguzi wa chama cha mawakili LSK imeanza baada ya vituo vya kupiga kura kufungwa. Hata hivyo, kulingana na wasimamizi wa shughuli hiyo, idadi ndogo tu ya mawakili ilijitokeza kupiga kura hii leo. Zaidi ya mawakili 4,000 ndio waliofika, ambayo ni idadi ya 30% tu katika vituo vyote vilivyosambazwa kote nchini. Waliojitokeza kumenyana kujaza nafasi ya Nelson Havi kama rais ni mwanakamati wa baraza la chama hicho, Caroline Kamende, Bernard Ngetich, Matthew Nyaramba, Samson Omwanza na Eric Njeru Theru. Aidha, wadhifa mwingine wenye ushawishi na unaopiganiwa na wengi ni ule wa atakayewakilisha LSK katika tume ya huduma kwa mahakama JSC, nafasi ambayo inashikiliwa na Macharia Njeru kwa sasa. Matokeo ya kura ni hapo baadaye.